Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Neno natuambia ya kwamba ni maisha ya kukumbushana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio tuweze kufika mahali tulipoahidiwa. Na katika hali hiyo ni lazima tuishi maisha ya kujua kwamba tunapokuja hapa ni neno tunakumbushana kila siku, ili kwamba tuweze kujiandaa kila siku baada ya siku, tukijua kwamba tunayemngojea ako tayari kuja ili aweze kutupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na atapokea yeyote atakayekuwa amejiandaa na ako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo neno tutalipata katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 22 kuanzia 17. Neno linasema ya kwamba na roho nabii arusi wasema njoo, naye asikiae aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye atwae maji ya uzima bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno hili linazungumzia faida ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Faida ya msalaba. Ni nini kilifanyika pale msalabani? Na kwa nini tuwe kila siku tunaona hisia zetu zikutuweka pale msalabani? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaambiwa pale hapo msalabani palikuwa ni kule ku exchange. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kubadilishana maisha mwanadamu na Yesu Kristo. Wakati Yesu anaangikwa pale msalabani, kuna kazi alitenda. Maandiko yanatuambia ya kwamba katika maisha yetu tulistahili kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini alipokuja, maandiko yanatuambia ya kwamba akabeba hukumu yetu. Akaibeba. Mara ya pili akachukua, yani dhambi ambayo tuliyokuwa nayo. Kwanza akiwacha kiti cha ufalme, maana alikuwa kwenye kiti cha enzi. Akajitoa ili kwamba aje. Na anapokuja akaja akafa msalabani ili kwamba aweze akachukua dhambi yangu, dhambi zangu, na akachukua dhambi zako. Akajifanya yeye ndiye mkosaji. Hakuwa mkosaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yeye hakuwa mkosaji. Akachukua mauti ambayo ilikuwa imewekwa mbele zangu. Yeye akajitweka afe ili nipate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akaja akachukua mambo yote akajitwika ili kwamba mwanadamu aweze kupata ule ukombozi. Maandiko yananiambia kwamba pale Calvary alikuwa abadilishe kile ambacho nikifanyiwa, aweze kuchukua ili niweze kupata uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo msalabani hapa anasema ya kwamba anakuja akisema, ukisoma kitabu kingine anasema hivi, mambo yameshakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kisha kuwa sasa aliye na kiu aje anywe, na atakaye aje atwae. Maana kwanza alikuwa ameangamisha kila kitu. Mambo yameshakuwa, maana amemaliza mambo yote. Kama ni kwenda kaburini amekabilisha, kama ni dhambi ameichukua, amejitweka yeye mwenyewe. Kama ni mauti alipitia kwa ajili yangu ili atekeleze ukombozi. Baada ya kukamilisha yale yote, anasema yamekuwa, sasa anakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mara amemaliza, kuna kile anataka kwako. Akasema, yamesha kuwa. Bi arusi, wote na waseme nini? Waseme jo. Kama amekuja kuita, amekuja kukuita. Mara kazi amekamilisha. Yako. Ili akachukua yale mabaya, akajitweka. Akuletea mazuri. Waleza sikeza. Alipobadilisha, akawacha uzuri, akajitweka. Akachukua yale mabaya yote, akajitweka. Uzuri anakuletea. Ili abadilishe, wewe uingie katika uzuri. Na akahidi akasema ya kwamba, baada ya hayo yote ametenda, hakuna jambo aliwacha lolote. Baada ya kukamilisha yote, anataka sasa wewe uende kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Niposa maandiko anasema hapa. Yanasema hivi. Na roho na bi arusi asema jo. Naye atakaye aseme jo. Yeye anayetaka aseme jo. Na aliye na kiu aje anywe. Yeye atakaye na aje atwae. Na apate maji ya uzima bure. Maji ya uzima bure. Maana amekamilisha. Kazi yote amekamilisha. Sasa wewe ni kupata bure. Sasa anaita. Anaita. Anasema jo. Na wewe uitikie useme jo. Bwana jo. Je, hapo kuna msinga mkuti kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shida hapo. Kazi ilimaliziwa. Anataka sasa kuita. Uende. Pale. Alipo. Usokee mahali alipo. Maana kazi amekukabilisia. Akipinuka anasema naenda. Naenda kutengeneza mahali. Na ninapokuja nitawaita muje hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaweka condition. Akasema maana nimewaita, anaita saa hiyo anaita, akisema hayo maana roho wa Mungu hajakuja. Lakini atakapokuja anakuja na masharti roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ameenda, anaenda kutengeneza mahali pa kuishi, pa kukaa. Mahali pale anasema ya kwamba ana ameacha akiwa amekuita jo, na wewe useme jo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kazi yako amekuandalia. Amemaliza. Lakini yale aliyekamilisha ndio inanisumbua saa hii. Na ndio inakusumbua saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Elisha ndio Elisha ndio inakusumbua saa hii. Ikiwa ilimalizwa. Kwa nini inamalizwa na kusumbua? Maana kuna masharti aliweka mahali pale. Akasema akisha kuja, ukisoma Joana, Joana inasema ya kwamba maana roho alikuwa hajakuja, ndio sababu anasema hayo. Na roho akija, atakuja akiwa Mungu. Roho ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akuje aishi ndani yako akiwa amebeba kazi Yesu aliyekuwa ameifanya. Ukisoma Ufunuo nasema ya kwamba mambo ya kwanza yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ufunuo wa Yohana. Anasema akiwa amempatia mtumishi wake Yohana, anamfunulia. Mambo kwa maana yameisha. Pingu la kwanza bila ni kuwa na shida limeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini wa sasa pingu lile ndilo linanisumbua, linakusumbua. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusome Ufunuo 21. Inasema, ikasema hivi. Kisha nikaona bingu mpya na inchi mpya. Kwa maana bingu za kwanza, ya kwanza kwanza na inchi ya kwanza zimekwisha pita. Wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
mambo ya kare, bibu ya kwanza imesha kwisha. Akiona Jerusalem mpya ikishuka, sio Jerusalem mpya kule tunasikia kule. Jerusalem maana yake ilikuwa ni mji mzuri na mji mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mji wa amani. Angefananisha ule mji na ule mji unaoteremka ndani yako ulio na amani. Ndani yake ni roho ya Mungu mwenye amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akasema hivi. Maandiko yanazidisha ikilijulisha kazi iliyobebwa na roho ya Mungu. Maana yale niliyokuwa ya zamani, yale yako iliyokuwa ya zamani yamepita. Sasa si ya kukusumbua. Ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kwa bibi arusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mji ule umewekwa tayari na bwana arusi na bibi arusi ambaye tayari mumewe amepambwa. Sio bwana, ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtu aliyepambwa, yule aliyekiri, wakati alisema njoo, ukaenda kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukakubali, ukaenda kwake, naye alipokuita ukamwita njoo, tukaribia. Mambo kitabu cha Kumbukumbu kinasema hivi, wakati alipokuja alikuta hamna mtu. Lakini hapa anaonyesha ya kwamba kukiwa na mtu ambaye anamwalika, anamwambia njoo. Yesu anaita, nawe useme njoo, naye akwambie njoo, mkaribiane. Anasema ya kwamba mambo, ikiwa mambo ya kale yamepita, yametoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayapo tena. Yakiwa yameisha, wewe umepambwa, umepambwa tayari. Bi arusi amepambwa, anangojea kukaribisha mtakatifu wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Roho wa Mungu aliye mtakatifu aingie, apate mtu aliyekubali kuoshwa. Maana neno linasema nyinyi mmeshakuwa safi kwa lile neno mlisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno ulilolisikia linakufanya kuwa safi namna gani? Linakufanya kuwa safi unapolisikia, kuna yale linaokuonyesha. Ni kama hiki leo nikisimama hapa nitajiona na nione uchafu wangu. Na ndio Yakobo anasema na msiwe kama kioo. Maana kioo ina shida, na shida yake ni kwamba inaweza kuonyesha lakini haikutoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini wakati unapoona ile shida yako, unatoka kwayo na namkaribisha Yesu. Saburi. Saburi anasema hivi. Na wakati waliposonga kwangu katika yale masharti, anasema hivi. Na usiwepo katika ile mlilozikia, usiwepo alama ya uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Saburi hiyo hiyo, maana mmesafishwa, mmekuwa wasafi, ni wakungojea aliye mtakatifu, anasema hivi, na ndani yenu usiwe na ugaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Utasema mgaidi ni yule aliyeko huko nje. Huyo si mgaidi. Mimi niliye hapa ndiye mgaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa nini niwe mgaidi? Yule aliye nje hajasikia chochote. Wewe uliye hapa umesikia. Unaonekana hivi lakini ndio unaendelea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio unalotenda kinyume na yale maagizo unaagizwa. Basi akasema, ukisoma pale kitabu kile, anasema wale watendao hao hayo, yani akataja vizuri,
na muongo sitamvumilia, maana ule ni uchafu. Akasema ya kwamba na yule aliye kati ya wale waliyeita, basi akiwa pale, ikiwa atakuwa mtu asengenyaye kisiri, mtu huyo mtamharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Masengenyo ya simu Mungu atamharibu. Lakini aliita akasema, Yesu njoo. Naye Yesu akamwita njoo, akaitwa chombo kitakatifu. Lakini aliposongea Yesu akakaa na ukaidi. Aliposongea Yesu akakaa na usengenyaji. Aliposongea Yesu akawa huyo hakukubali kuyacha yale yaliyokuwa ya zamani. Mbingu lile lilikuwa la kale aliko nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliitikia. Aliitika na akakuja. Lakini hakukubali kutoka katika mbingu ya kwanza ile ibebae usengenyaji. Anasema sasa atakae na aje anywe maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atakae aje anywe maji ya uzima. Uzima ndani ya yale maji yana uzima ya kila jambo. Lile unalotafuta ndani ya yale maji, alishinda yeye, alishinda kifo. Kifo hakikutawali tena. Alishinda mauti, akashinda magonjwa, akashinda chochote unachopigana nacho. Na akakuandalia, akakwambia sasa mimi nimetoka, chukua uzuri huu, uingie katika ule uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika ule uzuri nataibika, unataibika. Anauliza kwa nini watu wangu wanataibika. Soma Zekaria. Zekaria anasema mambo haya yote yameimarika, lakini wanadamu wanaishi wakisema ya kwamba hayawezekani. Kuna jambo limefunga mtu ambao anasema haliwezekani likiwa limemalizwa. Kuna yale yanateza mtu yakiwa ilimalizika, maana angali kwa ile mbingu ya kale, angali katika maisha yale ya kale, anatembea katika maisha yale ya mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akasema hapa amekamilisha kazi. Anasema hivi, anasema akamwambia, imekwisha kuwa. Mimi Alfa na Omega, kumaanisha yeye ni mwanzo na ni mwisho kwa kila jambo. Yeye anaweza kuwa mwanzo wa kitu na awe mwisho wa kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ya chemichemi ya maji ya uzima bure, kuonyesha ya kwamba yeye ni mwisho wa kila jambo na ni mwanzo. Na yeye aliye na kiu, kiu, yule aliye na kiu, kiu ni jambo linalokusumbua. Kiu ni yale ambayo unayotembea ndani yake. Kiu ni shida ulizo nazo. Anasema ukisoma Isaiah 51, anasema mbona unaishi kwenda kununua kisichokusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maisha yako unataibika kujisumbua na kile kisicho kusaidia. Njoo unywe maji bure, yale yatakayokupa unayoyataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maji haya ni uzima wako, uzima wangu, kufunguliwa kwangu, kukaa huru kwangu. Njia zote unazozitaka zipo. Akasema nimekuja atakaye. Sasa nikutaka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
na atakaye kutoa atoe achukue. Yapo katika nyumba ya Mungu kuna shida. Simama hapa, ukisimama utasikia kwamba ni wana wa Mungu maiti inayotembea. Maiti kitembea si ya ajabu. Bwana asifiwe. Watu wanaotembea wakiwa wamekufa. Yeremia anasema kwa nini wanatembea hivyo? Maana walipewa ule uwanja wa utukufu. Walipopewa wakaambiwa chukueni, wakashindwa. Pua wakashindwa. Wakarudi kwenye bingu lile la kwanza. Basi katika yale maandiko yanasema, na mimi Mungu nikiwa juu nilishuka nikawapa, yani ule utukufu wa uchovu. Alipowapa ule uchovu akaongezea akasema akawapa roho za huzuni, na alikuwa amewapa roho wa Mungu ambaye ndiye kichito cha maji ambaye ibubujika uzima maishani mwao. Atokapo ni uzima, akaapo ni kutabasamu. Akiishi anasikia ako huru katika maisha yake. Lakini alipokataa akaingia akapaka uchafu kwa lile neno na utukufu wa Mungu. Alipopaka Mungu naye anasema katika Yeremia, nikasusha roho ya uchovu ndani yao, roho ya usuni ikawa ndani yao, wakarudia bingu lile la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akiwa mtawa wa Mungu anaishi katika bingu la uchovu, bingu ambao ni la huzuni. Lakini Yesu angali anaita, anasema jo, yeye atakaye, yeye anayetaka, yeye anayetaka jo, naye aseme jo. Na ukitaka kutoa utatoa, na unywe maji ya uzima bure kwake. Ujumbe anaopeana kwa Yohana, Yesu akiwa ameenda, naweza kuingia katika ile sehemu, hatua ya kuchukua kile alichopeana. Naweza kuchukua kukunywa yale maji, maana anasema ya kwamba yeye anywaye haya maji hatasikia kiu tena. Bwana asifiwe sana. Hatarudi kusikia kiu tena. Kama ni ugonjwa uliokupa kiu, hautasikia tena. Kama ni shida uliyo nayo, hautarudi tena kuita nataka nitolewe haya. Maana ni uzima, uzima, uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Akifafanua pale anasema roho Mungu alikuwa hajaja, maana Yesu alikuwa hajatukuzwa. Alipoenda anatuma ujumbe kwa Yohana, akamwambia basi kazi nimemaliza. Mwenye kuchukua achukue, aliye na kiu anywe. Bwana asifiwe sana. Ni langu mimi kuingia pale pana shida, maana kuna shida. Kuna yule anayewezeshwa kukunywa yale maji. Ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni neema ya Mungu. Ili kupokea useme roho Bwana aingie ndani yangu, ni neema ya Mungu. Anaita. Na kuna wale ambao kunaemeshwa kuitikia. Maandiko yanagawanya. Inasema hivi. Kuna wale watahubiriwa na wafike wakati na wakatae. Watu wakuhubiriwa na wakatae. Siku kataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neema ya Mungu haijamshukia akubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kuna yule maandiko, ukisoma kitabu cha Kutoka inasema kwamba kuna wale wameandikiwa kupotea. Wameandikiwa. Je, umeandikiwa kupotea? Umeandikiwa wewe kukubali, kuneemeshwa, upokee ile neema ya Mungu.
umeneemeshwa wewe kuitikia, kuitikia kuingia katika mahali ambapo umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nirangu mimi kutafuta nijue kama nimekubarika. Kukubarika nimekubarika. Langu ni uamuzi. Niingie kwenye neema ya Mungu, niingie katika roho ya Mungu, maana ni maji ibebao uzima tele tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na nitafunguliwa na nitaishi maisha yaliyo huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kile kinachofanya tuishi maisha kama hayo, ile tunaita kudistort lile neno la Mungu peke yake. Neno ni safi, linasema kwamba mumesafishwa, mumekuwa safi kwa ajili ya hilo. Na anasema yeye hatavumilia maandiko zaburi. Havumilii mtu mwongo. Anasema havumilii mtu mkaidi. Havumilii mtu asiyeenda kwa unyofu. Havumilii mtu ambaye anachanganyisha lile neno saburi. Bwana asifiwe sana. Anataka mtu ambaye ni mkamilifu. Alipo nasema na kukiwa kuna mtu ndani msengenyaji wa siri, huyo naye na haribu. Nyumba ya Mungu imeharibika. Maana kila wakati mambo mengi mdomo wetu tumeutumia, fulani anafanya nini? Ako aje? Ako aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ulimi ambao unaotaka umtukuze Mungu. Pale Yesu akitafuta, anasema alitafuta wote. Yule anayemchukia huyo anatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayeona umesimama sawa, alikutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ako na haja na kila mtu. Na disposa anasema, anasema kuna hatari. Soma Yohana 16. Wewe ulioitwa ukasimama, utumie ulimi wako kuwa safi. Hapo ndio anaweka kikwazo. Anasema ya kwamba nitamharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaharibiwa namna gani? Anasema hivi, maana kuna mtu atasema ya kwamba ameitwa, na alipoitwa ana ibada ya Mungu ndani ya kinywa chake, lakini ile ibada imekufa. Imetumika ibada, ulimi wake siwa ule uzima uliowekwa ndani. Kila alicho nacho, maandiko yanasema ya kwamba huyo mtu atasimama akisema ya kwamba anamtolea Mungu ibada, kumbe ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ataishi maisha ya kusema yeye anatoa ibada kinywani mwake, lakini ibada inayotoka ndani yake ni ya kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unauaji. Unauaji. Ulipewa uzuri, lakini kinachotoka ni mauaji ya kinywa. Ya kinywa. Kinywa ni kizuri, tena kiliwekwa mahali mazuri sana. Kikitamuka kinaweza tamka mazuri, kikitamuka kinaweza kutamka mabaya. Yeremia anasema maneno yanayotoka ndani yanakuwa kama mayai ya kuibui. Mtu akikula anakwazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaishi maisha ya kukufa kabisa. Ulimi huu unaweza kuua nyumba yako mwenyewe.
unaweza kukumaliza wewe mwenyewe. Ulimi. Ulimi unaweza kumaliza kanisa kama hili. Ulimi unaweza kumaliza kila mtu. Na ndio sababu Yakobo akasidi akasema, ulimi ni kitu kidogo lakini unaweza choma bori mzima. Sio bori. Mtu mmoja hapa anaweza kuinuka na neno tu liangamisha kanisa mzima na kutupa nje. Ulimi unafanya hata mke na mume wanatengana. Ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kilikuwa kitu kizuri ambacho ni ibada, ibada ya Mungu. Kinatoa ibada ya Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba, anasema kwa ajili ya masingizio ya siri na mimi namaliza mtu. Unaisha kabisa. Katika ile hali unaweza kuta kanisa kama hili linaisha complete kwa mtu mmoja. Ulimi tu. Hajaambia mtu lakini ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana Mungu alitaka watu wote, yule unayemsingizia atakufa na wewe pia utakufa. Utaishi. Atatoka hapa atasemea kwamba kwa maana kwa ajili ya fulani mimi nimetoka hiyo kanisa. Mwingine akifika huko nje anasema hivi, sitawahi rudi kwa kanisa lolote. Kwa lile niliona kwa mtu aitwaye ndugu. Mtu aitwaye dada. Sitawahi rudi kanisa hili, kanisa lolote. Ameapa na kutoingia kanisa lolote. Umemmaliza na ukibaki hapa unaishi maisha ya kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaishi maisha ya kudaiwa. Mwingine naye kwa ajili ya kinywa nyumba ya mtu inasambaratika. Unaachanisha watu wawili. Hawa hawakuwa watu wawili. Biblia haikutaja watu wawili. Ni kama kupasua mtu katikati, utupe kipande pande hii na pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuchukua mtu kama upeleke hapa Kamete. Kamete ndio unapelekwa, unasimamishwa hivi, mashine na pasua ndio yanaangusha pande hii pande hii. Umekuwa umesambaratisha kwa ulimi. Lakini ulienda mahali pazuri. Hapa mahali ni mahali panafaa. Yesu alipojitoa, alijitoa akaja kwa ajili yako, aka exchange nafasi yake nzuri akakuletea. Akachukua ule uzuri akakuletea. Akafa msalabani mpaka kifo. Amaliza shida zote akuacha huko. Akakwambia njoo ingia. Ukienda kitabu kingine kinasema hakuna aitwaye ndugu ama dada anayeweza kujitolea akafa kwa ajili yake ya mwenzake. Hiyo ndiyo kile kitu Mungu alitaka. Maana amechukua, amechukua nafasi yake amekuletea. Na achukua nafasi yako mpe mwenzako. Mtetee atoke kwa ile shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Utakuta mtu hataki mtu aingie kwa mazuri. Kwa ajili ya ulimi, kwa ajili ya hisia, au pengine kwa ajili ya mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linabaki makaburi tu. Maana uliua ukabaki ukifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukabaki kanisa lisilo na uhai, lisilo kubunyika uzima. Anahitaji kanisa tubadilishe, tutoke kwa mbingu la kale, tuingie katika mbingu mpya. Ndani yake naweza chukulia mwenzangu vile Yesu alinichukulia. Bwana Yesu asifiwe. Alivyonichukulia nami nimchukulie mwenzangu. Soma Ufunuo. Hapo waliambiwa vizuri sana.
Joana kazi yake ilikuwa nini? Ilikuwa alikuta kanisa likiwa hali hiyo, na akasema, akaambiwa report imetoka kule, imekuja. Walio na kiu waje, wanywe. Lakini tena hapo chini utasoma, usikie wale walio kuwa wasio na kiu. Anasema ni akina nani? Anasema hivi. Anasema, yeye ashindaye atayaridhi haya, nami nitampa Mungu, nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Basi wale wanatakao shinda, yeye atakuwa Mungu kati yao, nao atawaita watu wake. Lakini anasema hivi, anajisema hapo chini, kuna waoga, wachawi, wasingiziaji, wasinzi, wataurithi moto wa milele. Sio kusema wataurithi, lakini wamewekwa hapo chini. You are the chain. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikukomboa, uwatoe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angefurahia sana watoke hapo. Si furaha yake waweze kutoka kuishi hapo. Lakini utakuta mtu wa ile shida itakuwa mimi ninamtoroka. Inamtoroka, yeye ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa ni msinzi, mimi nasema wewe sikaribiani naye. Yule muoga sikaribiani naye. Msingiziaji sisogei kwake. Maana ninaangalia ameridhishiwa moto wa milele. Lakini Judi, kitabu ya Judi inasema angefurahi kama utaokoa mtu na moto. Angefurahi umuokoe aliye katika moto. Maana huyo mtu wewe ndio utavalishwa taji kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Umemtoa pale, umemuokoa pale, taji ni kubwa. Akiwa alikuwa ameridhishiwa moto, umemtoa, umemleta, amekuwa kiumbe ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kutoroka kwangu akufaidi. Naweza kukimbia, nikimbie ministry nilipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hii ni misharati, si karibiane na yeye. Lakini mimi na inatakiwa nitoe pale. Yeye ni mwongo. Nataka nimtoe pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Yesu akajitoa kwa ajili yako. Wewe nawe ujitoe kwa ajili ya mwingine. Anasema sijawahi kuona yeyote aliyejitoa mpaka kifo kwa ajili ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hawajitoa. Sijajitoa. Kitabu kingine kikasema haya yote yanakuja ili uokolewe akiokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yapo uokolewe aokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati mzuri. Kazi iliyofanyika pale msalabani ni ya kusambasha. Yesu alijitoa akakusambazia, upate uzuri. Upate uzuri umpatie mwenzako. Na ikiwa utaifungia, basi siku zinakuja. Soma Ufunuo, unasema hivi, siku zinapotimia bahari ambayo ni maji itadaiwa roho ya mtu. Maji ikidaiwa roho ya mtu alianguka hapo ndani, kaburi ikidaiwa mtu aliyeingia hapo, aliyekuwa mhubiri akidaiwa roho ya mtu, nabii akidaiwa roho ya mtu, maana alipewa ule uzima hakusambaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa aliuficha na akanyamaza. Kwa hivyo ni wakati wangu, mahali ulipo, kanisa lisihesabike makaburi, lihesabike kuna uzima ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzima uonekane.
ukisambaza kwa mwenzako. Mtoe mahali alipo, maana anahitajika. Huyo anahitajika. Na kiwa anahitajika, vile ulihitajika, naye umetuma enda mlete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo vizuri sana. Tuangalie, maana ikishatoa nimetoa. Nikiwa na kiu, wakati nilipokuwa na kiu, nilipokea, nilikunywa. Wacha wengine akunywe kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Bwana awabariki sana.